eneo nzima. Haruna nayo kati na kwa Ditram, lakini imekuja pasi nyuma ile. Agri Morris ana Kaimara. Na mgonga ninja mgongoni. Dube. Dube anajaribu shuti la mbali lile. Goli maridadi kweli kweli. Umbali mrefu, Dube kageuka moja tu anaweka kwenye nyavu. Anauliza kwani mnasemaje? Kwani mnasemaje? Usiku. Dube anamuuliza Faruku Shikalo, kwani unasemaje? Shuti moja tu, kombora moja tu. Yanga waamini wanachokiona. Alikunjuka mbali kweli kweli, mita kama 35 hivi. Akanyosha mkwaju ule kwa gula kulia.